بسم الله الرحمن الرحيم. وطوبيتو إليك وعنوان يا مفهوم عهد الأمان في العصر الحاضر. ومليويك وأهادي وسلامك تيكا زمزيتم. دوغزانجو إسلام وأفريكا مشاريك نكاتي ناوناو زنجومزك سوهيلي دنيا نزيمة. وطوبة إليك ومليويك وأهادي وسلامك تيكا زمزيتم. نهيني كتوكا وزارة واقف يا مصري نميمي ني بروفيسور أيمن الأصر تشوكي كوتشا الأزهر كتبوا شالوغة نو فسيري لغة زكي أفريكا سفزوت جيما نزاك منيزمونغو ململيزي وفيوم بفيوت على سيما كتاب كتابو تشاكي كتكتيفو وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا ناتي ميزيني أهادي كوهاكيك أهادي ني ياني أوليزوا نانينا شهودية كوا هكونا مونغو منجينة أنا يستهيكي كوا بديوا كوا هكي سيبكوا منيزمونغو متكوفو أسي نام شريكا واكي نانينا شهودية كوا بناويتو نمتوم ويتو محمد صلى الله عليه وسلم نيم جواكي ومجوم بواكي أنا سيما كتيكا هديسياكي تكوفو حكيكا واجا ومنيزمونغو مبيليا منيزمونغو نيوالي ونو تكليزا هادي زاو ونو فانيا مزوري ewe mola wetu msalii na umpe rehma na amani na umbariki mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na ali zake na masahaba wake na kila wenye kuwafuata kwa wema mpaka siku ya malipo amma baad na baada ya utangulizi huu hakika uislamu ni dini usalama amani utendaji wa mazuri na wema na hakuna shaka yoyote kwamba utekelezaji wa ahadi una thamani kubwa ya kimaadili na kibinadamu inayounga mkono kujiamini na kuleta usalamu usalama na amani baina ya mataifa yenyewe kwa yenyewe na kukuza mahusiano mazuri na upendo pamoja na kujenga na kusonga mbele kinaendelea kwa wananchi wa taifa moja na kwa hivyo utekelezaji wa ahadi ni sehemu ya amani na imani na ni dalili miongoni mwa dalili za ukweli na wema na ni adabu ya kidini iliyo bora na tabia njema pamoja na mienendo ya Kiislamu iliyonoka. Hakika Uislamu umewaamrisha wafuasi wake umuhimu wa kuwa na tabia za kutekeleza ahadi zao na mikataba pamoja na makubaliano na ukasisitiza hayo kwa nguvu zote pale aliposema Mwenyezi Mungu mtukufu wa aufu bil ahdi inna al ahda kana mas'ula natimizeni ahadi kwa hakika ahadi ni yenye kuulizwa na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu wa aufu bi ahdi llahi idha ahadtum wa la tanqudu al ayman ba'da tawkida wa qad ja'altum Allah alaykum kafila inna Allah ya'lamu ma taf'alun natimizeni ahadi ya Mwenyezi Mungu mnapo ahadi wala msivunje viapo baada ya kuvithibitisha ilhali imekwisha mfano ya Mwenyezi Mungu ndiye mzamini wenu hakika Mwenyezi Mungu anayejua imeyatindayo kwa maana ya kuwajibika na utekelezaji wa ahadi zote ilizojiwajibisha nyinyi wenyewe iwe baina yenu au baina yenu na Mwenyezi Mungu mtukufu au baina yenu na watu wengine na wala msitokwe na imani baada ya kuwa imekwisha jihakikishia ndani ya nyoyo zenu na mkafanya Mwenyezi Mungu mtukufu kuwa ndiye mlezi wenu na mzamini wenu pale mlipo ahadi na mlipo ahidi na yoyote atakayepitisha makubaliano basi anawajibika kuyaheshimu na atakayetoa ahadi anawajibika kuitekeleza kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu kwamba watekelezaji wa ahadi zao na mikataba yao wao ndio watu wa upendo na wao ndio watu wa kweli na ucha Mungu kwa muumba wao anasema Mwenyezi Mungu mtukufu bala man awfa biahdihi wattaqa فإن الله يحب المتقين سيفي هيفيو بل أنا يتميز أهدياك أكم شمونغا
Mungu basi Mwenyezi Mungu huwapenda wacha Mungu. Anasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake takatifu, walmufuna baahdihim iza ahadu wasabirina fil ba'sa'i wadharra' wa hina al-ba's ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Na wanaotimiza ahadi yao wanapoahidi, na wanaovumilia katika shida na dhara na wakati wa vita, hao ndio waliosadikisha na hao ndio wajilindao. Na Mwenyezi Mungu mtukufu amebainisha kwamba watu hao ndio wenye malipo makubwa na ni warisi wa pepo. Anasema pia Mwenyezi Mungu mtukufu, wa man awfa bima ahada alayhi Allahu fasayutihi ajran azima. Na anayetekeleza aliyomwahidi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamlipa ujira mkubwa. Kisha Mwenyezi Mungu mtukufu akabainisha malipo haya makubwa katika sehemu nyingine ya Qur'ani tukufu alikusema, walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum bi shahadatihim qa'imun walladhina hum ala salatihim yuhafizun ulaika fi jannatin mukramun. Na ambao wanazichunga amana zao na ahadi zao, na ambao wanasimama imara katika ushahidi wao, na ambao wanazihifadhi sala zao, hao ndio watakao heshimiwa peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amenunua thamania kutekeleza ahadi na kuyaona, akayaona kwa wenye na mwenye kuivunja au kutoitekeleza ipasavyo, ambapo katika kufanya uhaini wa kutoitekeleza ahadi kuna ufisadi katika jamii mbalimbali, na kwa mujibu wa imani baina ya watu na upotezaji wa amana za watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alama za mtu mnafiki ni tatu: anapozungumza husema uongo, na anapoahidi huenda kinyume na ahadi yake, na anapoamini hufanya hiana. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waislamu hufuata masharti yao waliojiwekea, isipokuwa sharti linaloharamisha kilichohalalishwa au kuhalalisha kilichoharamishwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwaonya watu kuhusu adhabu ya mtu aliyevunja ahadi yake, akasema, Mwenyezi Mungu atakabu wa kusanya wa mwanzo na wa mwisho siku ya kiyama. Bataninuliwa alama kwa kila kuvunja ahadi, na batasemwa alama hii ni alama ya uvunjaji wa ahadi wa fulani bin fulani. Anasema Ibn Kathir radhiallahu anhu, na hekima iliyopo katika jambo hili ni kwamba kwa kuwa kwenda kinyume na ahadi hutokea kwa kificho, watu hawawezi kuona kinachoendelea itakapofika siku ya kiyama. Jambo hili litawekwa wazi kwako, kwa wazi muhusika kila alichokifanya, na hivyo ndivyo yatakapodhihirika watu wa yale yaliyokuwa yakifanywa kwa siri na wahusika miongoni mwa vitimbi na uhaini. Na Mwenyezi Mungu atawafedhehesha wahusika mbele ya vitumba viumbe vyote, na kwamba katika jumla ya ahadi zilizoamrishwa na sheria ya Uislamu iliyotukufu zitekelezwa na kuthibitisha utekelezaji wake na kutozivunja na ahadi ya usalama. Na ni kwa mujibu wa mweleweko wa zama hizi, ni kile kinachotolewa na nchi kama kibali au visa vya kuingilia nchi nyingine, au izini ya kuingia nchini mwake kwa wanache wa nchi nyingine, iwe ni kwa sababu za kitalii au matembezi au kuishi, kwa mujibu wa taratibu na mikataba na makubaliano ya kimataifa ya kuamiliana na wanadiplomasia na wanaokuwa katika hukumu ya wanadiplomasia, au kwa mujibu wa mikataba na makubaliano ya nchi mbili kwa njia yoyote miongoni mwa njia zilizopitishwa na zinazokubalika kisheria, na kutambuliwa na nchi yenye kupokea wageni kwa mujibu wa sheria zilizopo
na baada ya mtu kupata kibali tu cha kuishi au kibali cha kuingia nchi hiyo au izini ya kuingia, basi mtu huyo atakuwa tayari ana haki na heshima katika nchi hiyo, na atakuwa katika mkataba ambao umetolewa na nchi kwa ajili ya kila wananchi na yoyota anayeishi ndani ya nchi hiyo kuwajibika na kuufuata ipasavyo. Na haijuzu kuvunja au kuenda nao kinyume au hata kuvurunja, haifai kisheria wala kikanuni. Na yeyote atakayeona katika watu jambo linalokiuka sheria na kuugusa usalama wa nchi yake au kinyume na mfumo wa kiserikali yake, hana budi isipokuwa kutoa taarifa kwa wahusika ili waweze kulishughulikia na kuchukua hatua zinazofaa mpaka vyombo vya dola ziweze kumchukulia hatua mtu huyo kwa yale aliyoyafanya. Kwa mujibu wa sheria na taratibu zake, kwani hakuna mtu yeyote anayeweza kumchukulia hatua mtu huyo kwa yale yaliyofanya au yaliyomkuta kwa kuikukua haki yake. Na kama hatua haitachukuliwa, basi jambo hile linaweza kupelekea machafuko na kutothibitika tena. Na miongoni mwa mambo yasiyo na shaka ndani yake ni kwamba utekelezaji wa ahadi hii ni katika mambo ya wajibu wa na yenye kutekelezwa kisheria, kikanuni, kitaifa na hata kibinadamu. Kama dini yetu tukufu imenyanyua cheo cha ahadi ya usalama kama ni jukumu la Waislamu wote kwa pamoja, maana yake ni kwamba ahadi anayoahidi Muislamu yenye mwenyewe inakuwa wajibu kwa wote walio pamoja naye. Inakuwaje ikiwa ahadi hiyo ni mkataba unadhibitiwa na kupangiliwa na sheria pamoja na kanuni? Kwa kushirikia na kushirikiana kila mmoja kumtia nguvu mwingine na kumuunga mkono na kuwajibisha, basi hapana shaka kwamba hiyo kupelekea katika utekelezaji wa majukumu na mikataba ya ahadi, na waliusio wala sio kuivunja au kuipoteza na hata kuigusa tu. Hakika Uislamu ni dini inayolinda ahadi za aina mbalimbali na mikataba. Dini isiyotambua udanganyifu wala haitambua hadaa au hiana, na haikuthibitia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu mwanzo wa ulinganiaji wake, wala kutoka kwa sahaba wake yoyote kati ya masahaba wake radhiwanullahu alaihim kwamba waliwahi kumniima usalama mtu yoyote au waliwahi kuvunja ahadi walioitoa kwa mtu yoyote, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu akimsemesha mtume wake sallallahu alaihi wasallam: na ukichelea khiana kwa watu fulani, basi watupilie ahadi yao kwa usawa, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu hawapendi makhaini. Na siku bwana wetu Muawiya alipokuwa na mkataba wa ahadi baina yake na taifa la Warumi, na Muawiya akataka kutoka karibu na mipaka ya Warumi, bindi mkataba utakapo kuisha atawashambulia mtu mmoja miongoni mwa wasahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwahi huko akisema: Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu mkubwa, tunapaswa kutekeleza ahadi na wala sio kuivunja. Masahaba wote wakamwangilia alikuwa ni Amru bin Absa radhiallahu anhu. Muawiya radhiallahu anhu akamtumia mtu akamuuliza akasema: nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema mtu yote anaye wakiana ahadi na watu, basi asikize ahadi yake au kuilingeza mpaka atakapo itimbiza jinsi inavyopangwa, au akawatupia mkataba wao ni sawa na kuuvunja. Muawiya akarejea: bali
utukufu wa Uislamu utakaoonekana na kuzahiri na kuzihiri waziwazi katika sura zake za mali na za hali ya juu, katika amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kusaidia mtu anayeomba msaada wa kuokolewa, hata kama mtu huyo ni mshirikiana, bali hata kama mtu huyo atakuwa ni adui wa Waislamu. Ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa in ahadun min almushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighhu ma'manahu dhalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Na ikiwa mmoja wapo katika washirikina akikuomba ulinzi, basi mpe ulinzi apate kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, kisha mfikishe bahala pake ba amani. Haya ni kwa kuwa hao ni watu wasiojua kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejenga misingi imara ya maadili haya yanayoleta usalama na amani kwa binadamu. Kama asemavyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hana imani mtu asiyekuwa mwaminifu, na wala hana dini mtu asiyekuwa ahadi. Na anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yote atakayemua mtu aliyewekwa naye ahadi, basi hata inusa harufu ya pepo. Na kwamba harufu ya pepo inapatikana umbali wa mwenendo wa miaka 40. Na anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ni yule ambaye watu wote wamesalimika na ulimi wake na mkono wake, na muumini ni yule ambaye maisha yao pamoja na hali na mali zao vimesalimika naye. Na huyo hapa mtume sallallahu alaihi wasallam anatujengea sisi kiutendaji mifano mizuri na utekelezaji wa ahadi mpaka ile ahadi yake na maadui yake. Kutoka katika siku ya Badri anasema Huzaifa ibn al-Yaman radhiallahu anhu, hakikunizuia mimi kuishuhudia Badri isipokuwa mimi nilitoka nikiwa mimi na baba yangu, tutawachukua makafiri wa Quraysh. Wakasema, hakika nini mnamtaka Muhammad? Tukasema, hatumtaki yeye, hatutaki isipokuwa Madina. Wakachukua kutoka kwetu ahadi ya Mwenyezi Mungu na miadi yake kwamba tutaelekea Madina na wala hatutapingana tukiwa pamoja naye. Tukaje mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam tukamwelekea habari hii. Akasema sallallahu alaihi wasallam, nendeni tunawatekelezea ahadi yao na tunamuomba msaada Mwenyezi Mungu mtukufu juu yao. Ninasema kauli yangu hii na ninamuomba Mwenyezi Mungu pamoja na kukumbueni nini msamaha. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola wa viumbe vyote. Ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Ninashuhudia kuwa Bwana wetu na mtume wetu Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake. Ewe Mola wetu, tunakuomba umsalimu mtume na umbe rehema na amani na umbariki yeye na ahali zake na masahaba wake wote na kila atakayemfuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, hakika Uislamu ni dini ya uadilifu, usamehevu na kuishi kwa amani. Na Muislamu daima anatakiwa kuishi katika amani na usalama na amani katika kila sehemu anayokuwepo, ndani ya nchi yake au nje ya nchi yake. Na anapohama Muislamu huyu na kwenda katika nchi nyingine, ewe nchi hiyo ni ya Kiislamu au sio ya Kiislamu, hakika ruhusa ya kuingia inayotokewa na unayotolewa na nchi hiyo inakuwa ni kama mkataba wa usalama, ambapo atakuwa na amani na usalama huko aendako. Na ruhusa hiyo ni kama mkataba wa Uislamu na usalama wake kwa wenye nchi hiyo. Wanaomba usalama kamili na wanasalimika naye kwa mali na nafsi zao. Na unamuwajibika mkataba huu kufuata sheria zote za nchi hiyo na kuwajibika kikamilifu, na anatakiwa atekeleze wajibu wake wa usalama na ukweli.
anazuiwa kuchukua kitu chochote katika mali za watu kinyume na sheria au kuishambulia heshima ya mtu yoyote au kuvunja ahadi anayotakiwa kutekeleza kwa njia yoyote miongoni mwa njia za kuvunja ahadi mpaka awe balozi nzuri na balozi mzuri wa nchi yake, dini yake na ustaarabu wake. Mida anapoingia tu katika nchi hiyo, anakuwa tayari anawajibika na anakuwa amewaheka ahadi na Mwenyezi Mungu mtukufu kuwa tutakileza mpaka asije akajikuta katika hali aliyosema Mwenyezi Mungu mtukufu: والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. نوالي ونوفنجا هذه من زمونج بعد يكوزفونجا نو نكتا ونكتا إليو أمريشا من زمونج يأونج نو نفانيا في سادكة كنيتشي هاون دي وتكاو بات العانا نو تباتا نيوم بمبايا. Anasema Imamu Shafi'i Mwenyezi Mungu amrehemu katika kitabu chake cha umma cha ummu Muislamu, anapoingia katika nchi isiyokuwa na Kiislamu kwa kuwa na amani nao, basi hairuhusiwi kwake kuchukua chochote katika mali zao, ziwe zininga nyingine au kidogo, hata kama wao walikuwa katika hali ya vita na Waislamu. Kwani yeye akiwa nao anakuwa katika usalama wao, na wao wanapokuwa naye pia wanakuwa naye katika usalama kama ilivyo yeye na wao. Na kwa kuwa haijuzu kwake katika usalama wao isipokuwa vinavyokuwa halali katika mali za Waislamu. Nimetosheka na kuyataja maneno ya Imam Shafi'i na kuyanasibisha na kitabu chake cha ummu. Kwa kuchilea kuingia katika upembeuzi na wa kifiki unaweza kuwa na baadhi ya mambo yasiyokubaliwa na baadhi ya watu, na ninaliacha jambo hili kwenu. Anasema mshairi: wafa'u al-ahdi min shiamil kirami wa naqdu al-ahdi min shiamil li'am. Utekelezaji wa ahadi ni katika sifa za watu wema, na uvunjaji wa ahadi ni katika sifa za waovu. وعندي لا يعد من السجايا سوى حفظ المودة واللئام. نكوانغو ميمي هاكي زنغتي وكيتو كوا كتيكا مزوري إسيبو كوا كوكليندا وبيندو ناكوزويا وشا نغانيشي. ايو مولاويتو تونغوزي كتيكا تبيا مجيما زايدي هاكونا وكو تونغيزا كتوكليزا كويني بورا زايدي إسيبو كوا ويوي ناتونكو أمبا وتويبوشي ناوبايا واكي na hakuna wa kutuepusha na usipokuwa wewe. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.